Mambo vipi mwana Swift Media popote ulipo, karibuni tena hapa. My name is MJK, or you can call me Majuka MJK. Na hii ni recap nyingine kabisa ambayo inahusiana na wasanii wawili ambao ni wanandoa, Carol Katrue pamoja na Miracle Baby, ambao kikweli kabisa siku za hivi karibuni wameachia ngoma mpya ambayo inaitwa Wendo wa Mathare au Mapenzi ya Mathare. Na kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika katika ngoma ile, na nitakuwa na kuonyesha mambo ambayo kikweli kabisa huenda kwa njia moja au nyingine hauyafahamu. Kwa hiyo hiki ni usichokifahamu katika ngoma mpya ya Miracle Baby pamoja na Carol Katrue. Kuna scene moja ambayo ni ya dakika mbili na sekunde 21 ambapo kuna jambo lilitendeka kwa hiyo ngoma. Kuna hii ngoma ikiwa na sekunde 4 kuna mambo kabisa tofauti, lakini pia sekunde 16 ikiwa katika sekunde 33 na ikiwa dakika moja mpaka sekunde dakika moja na sekunde 8, kuna mambo pia ambayo tutakuwa tunayazungumzia humo ndani. Lakini the main thing ni kwamba kuna dada ambaye alitoka kwenye video wakati video wanashoot, na nikana kwamba director haku notice, lakini nikawa najiuliza hawa ni wasanii wakubwa, itakuwaje wali review ngoma kabla ya kutoka au ilikuwaje? Anyway, nitakuwa na kuonyesha hicho, uniambie kinastahili au hakistahili, kwa sababu tuliona kimemkuta Harmonize kwa ngoma yake ya Inama akimshirikisha Bana Boy na Diamond. Kuna dada ambaye ni Vixen alikuwa amevalia wig alafu ikawa imeanguka chini wakati ambapo anashoot ile video, na hawaku notice na ikawa ni aibu kubwa sana. Alright, nikianza na uchambuzi kabisa wa ngoma hii hapa ambayo ni ya Miracle Baby akimshirikisha Carol Katrue. Ni ngoma ambayo ilitoka tarehe 17 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2022. Haitakuwa ni ngoma ya kwanza ambayo wameifanya pamoja, lakini itakuwa ni baadhi ya ngoma ambazo zimetoka siku za hivi karibuni. Now, tukianza mbele kabisa, ngoma hii imeweza kuandikwa na Miracle Baby na Carol Katrue. Tukisonga mbele kabisa, ngoma hii inaanza na pahali ambapo kuna pool table ambapo wanacheza wote wawili hawa. Ilikuwa ni introduction, alafu kuna kampuni ambayo imesponsor ngoma hii. Tukiendelea mbele kabisa, kuna hii scene hapa ya Miracle Baby ambayo inamuonyeshana ni kama alikuwa ni mwenda wazimu fulani hivi ambaye alikuwa yuko Mathare. Hapa ni ngoma ikiwa na sekunde 2 mpaka sekunde 4 ambapo Miracle Baby alikuwa anaonyeshanwa ni kama alikuwa jamaa fulani hivi ambaye hayuko poa kabisa kiakili. Na ngoma inaitwa Wendo wa Mathare, Miracle Baby and Carol Katrue. Mbele kabisa kuna scene ya Carol Katrue ambaye pia inamuonyesha ni kama basi hakuwa poa mentally, na basi alikuwa Mathare pia yeye, na hapo ndipo ambapo waliweza kupatana na Miracle Baby. Na kama unavyoona basi Carol kweli kweli alikuwa hayuko poa. Alright, tukisonga mbele kabisa, ngoma hii ina scenes nyingi sana. Hii ni scene nyingine, ngoma ikiwa na sekunde 16 ambapo kulikuwa na huyu dada ambaye alikuwa amevalia nguo nyeupe. Huyu ndiye dada ambaye nitakuonyesha alitoka kwa scene wakati ambapo video inaendelea, ila director hakuedit pale. Nahisi kwamba kwa upande mwingine wa huu wimbo inaendana na kile ambacho anakiimba. Ukisema wazimu, unatafuta watu alafu wanajifanya hawako poa. Si eti kwamba wao ni wazimu, lakini kulingana na vile ambavyo ngoma inaongelelea kile ambacho inaongelelea, unaweza ukajionea pia. Na sasa hii scene inaonyeshani hii ni scene ambayo inaonyeshana tayari Miracle na Carol wameshapatana, wameoana, wamekuwa wanandoa, wako sawa na wamezaa hata watoto. Alright, tukisonga mbele kabisa, huyu anaitwa Kokos Juma ambaye alikuwa ni mpiga nduru kwa crew ya Sailors Gang, na basi ndio hivyo.
Alright, kuna hii ngoma ikiwa na sekunde 33. Kuna jambo ambalo lilifanyika hapa. Miracle alikuwa yuko kule upande wa Mathare sasa. Alafu kukawa kuna huyu sasa ndiye daktari ambaye alikuwa anawatibu. Huyu jamani msanii huyu namfahamu vizuri sana. Nimeshakutana na yeye maeneo tofauti tofauti na huyu jamani msanii. Kwa hiyo hiyo ni fresh kabisa kuona kwamba msanii anakuja kumsupport msanii mwenzake. Na unaona wazi hapa yeye aliact kabisa kama daktari na basi akawa na mtreat Carol Katrue ambaye alikuwa ni wazimu katika hii scene. Na basi hapa ndipo ambapo Carol Katrue na Miracle wakawa wanachunguliana kwenye maua. Miracle akapita pande nyingine pale kwa sababu kulikuwa na mwanya na wakakutana na Carol. Na baada yao kuhagiana basi mapenzi yakawa yamenoga na wakawa wapenzi na wanandoa kabisa kabisa. Sasa hii ni scene ambayo inaonyeshana sasa wameshapendana kwa sababu baada ya kupatana na kuwa wapenzi ikawa sasa hata ile wazimu imeisha. Sasa wazimu ambaye ipo ni ya mapenzi sasa, si eti ni ile nyingine ambayo inasababisha mtu apelekwe madhara kwa sababu ni ugonjwa. Kwa hiyo nahisi kwamba hii ngoma inaitwa mapenzi ya Mathare kwa sababu hawa watu wawili walikutana wakiwa mawazimu alafu wakawa wanandoa. Hilo jina mbaya mtazamaji ujue, unaona vile ambavyo walikuwa wana enjoy life na vitu kama hivyo. Alright, sasa mtazamaji huyu dada ambaye yuko hapa nimeona wamemtumia kwa scenes tofauti tofauti huyu dada huyu. Nimemspot sana kwa sababu yeye ana yuko yeye ndiye dada peke yake tukimuondoa Katrue. Yeye ni dada peke yake ambaye alikuwa kati hawa wanaume wote na alikuwa na energy ambayo ilikuwa top. Lakini kikubwa kabisa wakati ambapo video inaendelea akawa anaondoka kwenye scene. Alright. Tukisonga mbele kabisa kuna hii scene nyingine hapa. Cha tuone inaendaje. Hii ni scene nyingine nimemuona huyo dada tena. Cha nione hapa alikuwa na act kama nini alafu niweze ku analyze. Alright, hapo pia alikuwa Mathare. Naomba tu nikuonyeshe. Inanipita. Alright, hapa pia ni kama alikuwa kule Mathare pia. Au alikuwa daktari kwa sababu kuna kabuti ambalo amelivalia anamchunga Carol Katrue. Alright. Sasa hapa ni Miracle nadhani alipewa zawadi na basi tusonge mbele kabisa tufike kwenye dakika moja na tufike kwa dakika mbili na sekunde 21 ambapo alright, huyu jamani ni yule daktari ambaye nakwambia ni msanii ambaye namfahamu vizuri kabisa. Alright, tukiendelea sasa mbele kabisa kuna hiyo scene ambayo ngoma ikiwa na dakika 2 na sekunde 21 mpaka sekunde 33. Kuna jambo ambalo lilitendeka. Alright, 21. Alright, sasa hapa mtazamaji ni kuonyeshe vizuri kabisa kilicho tokea hapa sasa. Wakati ambapo huyu dada alikuwa akicheza ngoma pale, aliondoka kwenye scene, video ikiendelea akaondoka ila director haku edit. Unamuona huyu dada alivyokuwa anacheza, yeye anacheza vizuri tu kabisa. Miracle na Carol Katrue wako pale wanajienjoy wao, muziki unaendelea, dada akaweza kuondoka. Au mtazamaji umejionea vizuri hapo kilichotokea, alikuwa yuacheza vizuri na akaondoka kwenye scene. Lakini najiuliza itakuwaje director wakati ambapo ana edit haku notice, au labda ni kitu ambacho walikipanga. Siti kwamba sisi wa Kenya au watu wa kuanalyze tunaona makosa sana, tunachambua tu iwapo labda kuna makosa ilitokea next time isitokee. Lakini pia naweza nikasema hii ni ngoma nzuri au labda concept ilikuwa ni kwa sababu ni ngoma ambayo inaongelea watu wa Mathare ambao walikuwa hawako poa kiakili. Sasa inabidi wa active, unaweza ukatoka kwenye scene, unaweza ukafanya hivi, unaweza ukacheza hivi.
Anyway, it is what it is, na ngoma ni nzuri kabisa. Na kingine ambacho nimekishangaa na huu wimbo ni itakuwaje ngoma hii imepata hawa watazamaji ambao ni 200,000, zaidi ya 200,000 ndani ya siku 4 na bado haijaingia kwenye trending. Hilo ni swali ambalo iwapo nitapata nafasi ya kupatana na Miracle pamoja na Carol Katrue, nitaweza kuwauliza hilo swali. Itakuwaje ngoma hii ina zaidi ya hawa watazamaji na haipo kwenye trending? Hiyo inakuwa ina raise maswali mengi sana. Anyway, mtazamaji, I hope umeenjoy na umejionea baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kwa hiyo ngoma, na natumai kwamba iwapo ni makosa basi next time yataangaliwa. Hawa ni wasanii wakubwa, of course lazima mambo yakitokea tuangalie kwa sababu ni watu ambao wanatuwakilisha sana huko nje, lakini pia maeneo tofauti tofauti. Lakini pia bila hao singekuwa nafanya hii kazi ya kuja hapa kuanalyze, lakini pia inachangamsha industry in another way. Anyway, niambie maoni yako kutokana na hayo hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata taarifa mpya kila wakati.